Wangefanya nini? Wangefanya nini? Umesahau hata nilipomaliza kulikatika hapo. Hapo ndio. Si maji ya kubahatisha bwana. Jana kuna mtu wa huku nini amepotea. Fungulie katika sisi tunataka tupande hiyo huko. Tangazo. Muhimu tuvuke hapa alafu ikapige ama ikapita. Muhimu tupande hiyo. Hapa si mahali pafupi, ni parefu. Hapa ni parefu. Hii hapa ni parefu sana. Hapa ni parefu. Hapa ni parefu. Tunaona pia kule kwa bridge kule kuna maji. Kila nikwambie. Ona ukishamaliza hii kona hii. Unaanza kurudi. Asikia, ukishamaliza ile kona hakuna maji. Kijana. Haya. Asikia. Kitu kikunda ile gari tu. Hii ni watu wa Maroni wengine wakilia hapa. Sasa si wasaidiwe itolewe hapo. Sasa mwenye gari si hata anaumia. Okay, kile kama yale kule. Kule kama yale kule.